Hugururuini, she iria hakuhi na gicukiro gia ferry county ni ya Mombasa. Magana ma aikari maraba kuroka haha gwithamba maitho mbere ya guthie guthukuma. Aya mari na murimu wa gutuniha maitho kana red eye. Murimu uria uratherema ta mwaki wa githaka county ni ya Mombasa, Lamu na Malindi. Wetekio wa ate mai mashu beneda wa nigura mahemu huko wakona na togwitha bagwiki amukure mare kuira mai maya na shufa niguo matwarire family shiao mishine na tumetumia hizi dawa hizi ear drop zinakuwa zisaidii vile so watu wamekuwa sura zimebadilika kama umepigwa mangumi so watu wote feri kile kimwaliwa watu akimwaliwa kwenye feri wanakimbilia katika fuo za bahari kuosha nyuso ili kupata ile maji ya chumvi angalau huwa yanaleta unafuu auga kidogo lakini bado hatujapata ile favor mechiami na stoki yangu hapa kwa kila siku sababu wale watoto kutembea nao paka huko baharini ni ngumu sasa niwapelekee kwa nyumba murimu yo wehereire muno madhukuruine na kuona urata byo na jira ya kuhutania na banene ya sheri matire na munyaka kuona reu maritari neria arwaru njwa hata mimi uliletwa na mtoto wangu kutoka shule aliuleta nilitoka kazi nikiwa niko fit ile kunihagi dadi kumbe ana ugonjwa wa macho ukanianza usiku hatukulala mimi na mtoto katwa sumbuana hivi ninavyokuambia mama naye ameamka sura nayo imejaa tele kuringana na ndumiriri irerekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri murimu uyu riu ni wambiriirie gutherema county ini ingi county ya githi iri na murwaru umwe Nairobi nayo ikiandikithia arwaru atatu niguo kurigiriria murimu uyu a Kenya ni moritio gwithamba moko maita maingi o ta uria kwahoteka gwithema kuhuthira tauro irahuthirwo ni mundu ungi gutheria indo kana kundu kuria kurahuthika mishiini maita maingi dariri cia murimu uyu ni hamwe na gutuniha maitho kuiba maitho oro undu umwe na maitho kuruta matongo aria mari na murimu uyu makiurio gwithema guthie wira kana thukuru guthambia maitho na gitamba ya kihehu angikorwo dariri ni ciihiriirie oro undu umwe na gwithema kurigitira murimu uyu muci angikorwo dariri ciaguo ni ciihiriirie serikali iangalie njia mwafaka chai rangi ukiweka macho nazidi kuwa nyekundu kama umevuta bangi sasa nawe julikani inaponyesha wale nazidisha lakini sasa hili swala la baharini limepatia watu wengi sana nguvu dawa pia ni vizuri pia kwenda hospitali dawa zipo lakini sisi tunaamini pia maji ukiosha inakusaidia wewe pia kujikinga na macho ama kutoa vile vina ambavyo viko ndani ya macho hadwine hakameme tv jitabugina wabadurwa